Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu amesema kuwa hana mpango wa kuachia nafasi yake kama mwenyekiti wa klabu ya Simba licha ya changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili klabu hiyo kwa sasa. Mangungu ameeleza kuwa anaendelea kushikilia wadhifa huo kwa sababu wanachama na viongozi waliompa dhamana ya kuiongoza Simba bado wanamwamini kwa kiasi kikubwa na wanampa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yake. Amesema akiwa kama kiongozi anatambua uwepo wa changamoto ndani ya klabu, lakini ameahidi kuendelea kufanyia kazi kwa bidii kuhakikisha Simba inapiga hatua na kurejesha mafanikio yaliyotarajiwa na mashabiki pamoja na wanachama wa klabu hiyo. Mangungu amesisitiza kuwa uongozi wake utaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa klabu ya Simba ili kuhakikisha malengo ya Simba yanafikiwa, huku akiwataka mashabiki kuendelea kutoa ushirikiano na support kwa timu yao. Kauli ya mwenyekiti Mangungu inakuja katika kipindi ambacho kumekuwa na mijadala miongoni mwa mashabiki kuhusu mwenendo wa timu yao pamoja na uongozi wa klabu hiyo, na kubwa wakisisitiza kuwa Murtaza Mangungu muda wake kikatiba umeisha, japo mwenyewe Murtaza Mangungu amenukuliwa akizungumza kwamba bado kikatiba anastahili kuendelea kuiongoza klabu ya Simba mpaka mwaka 2027. Mimi na watu ambao wameniamini, wamenipa nafasi ya kuwawakilisha na kuwaongoza. Kwa hiyo habari ya kujifungia au kujifungulia, hayo ni mambo tofauti. Mimi nasikiliza wale wenye imani na mimi, wako tayari kiasi gani kuniunga mkono, na wao wako tayari wananiunga mkono. Kikubwa tu wao ambao nimeyasema haya mwanzoni, wale ambao wanafikiria kwamba kila siku ni uchaguzi, kila siku ni mambo ya kuanza kugombana, kuvutana, sisi hatuna muda huo. Simba inataka kusonga mbele na hatuwezi kusikiliza, kwa sababu ukiangalia sasa hivi hata watu wa timu zingine ndio ambao wanashabikia wao, si kwa hivyo wao, yani mtu ambaye anajua kabisa ananiba ya alafu anang'ang'ania mwenzio atoe, hiyo haiwezekani. Wewe umesema Mkatoliki bwana, wanasema kwenye Biblia kwamba toa banzi lako kabla cha wengine kija kukuta kwako kwanza. Sasa wewe unaenda kushughulika na mambo yanayohusu wengine. Wenyewe wao hawajijui kama wako katika jinsia gani, wako katika hali gani, wanatawaliwa, wamenunuliwa, wanatawaliwa kijeshi au kisultani, hawajui. Alafu wanaenda na kuja kutupoint sisi.